Welcome ama Boss News. Like, subscribe, share ili uwe mwanafamilia Boss News Online TV. Karibuni sana katika chaneli yetu. Leo tunaingia kwenye ulimwengu wa siri ambao wengi wanaozungumzia kwa hisia kali bila kuwa na elimu ya kutosha. Leo Boss Nyao anamzungumzia kiumbe anayefahamika sana kama Jini Mahaba. Je, Jini Mahaba ni kiumbe mmoja? Je, ni jini wa aina gani? Mbona anazungumziwa sana na kusababisha hofu katika jamii? Leo tumebahatika kupata elimu ya kipekee kutoka kwa mwalimu wa elimu ya viumbe na historia ya tiba asilia, mtaalamu anayefahamika kama Boss Nyao. Boss Nyao aliyefunzwa na mababu na mabibi waliobobea katika elimu ya siri ya viumbe, amekuja kutupa ukweli mtupu juu ya kiumbe huyu. Leo hatuzungumzii hadithi za kufikirika, tunazungumzia elimu ya uhakika. Kaa tayari kufunguliwa macho. Rafiki, nafurahi sana uwepo kwenye channel yangu. Tafadhali subscribe na kulike na kushare ili uwe mwanafamilia Boss Nyao Online TV. Kwanza kabisa, Boss Nyao anaanza kwa kutupa ufafanuzi wa msingi. Neno Jini Mahaba si jina la kabila la majini. Mahaba ni sifa. Ni sawa na kusema yule mwizi yule, lover boy. Hii inamaanisha ni kiumbe yeyote, awe jini au roho, anayemkamata mwanadamu kimpango wa mapenzi mazito. Boss Nyao anatufundisha kuwa jini wa mapenzi anaweza kuwa wa aina yoyote. Anaweza kuwa subiani, anaweza kuwa ruhani, au anaweza kuwa rubamba. Kila mmoja ana tabia zake na namna yake ya kumfata mtu kimapenzi. Lakini leo katika somo hili, Boss Nyao amechagua kumzungumzia yule aliye na afadhali na mwenye heri tofauti na wengine. Jini ruhani wa mahaba ni nani? Sasa, mfahamu jini ruhani wa mahaba. Huyu ni kiumbe wa kipekee sana. Kwa mujibu wa elimu ya Boss Nyao, mara nyingi majini wa ruhani ni kabila la majini wa Islamu. Wao ni viumbe wacha Mungu, wanaosali na kumwabudu Mungu kama wanadamu. Kiumbe huyu akija kwako kwa njia ya mahaba au kukupenda, ana faida zake na hasara zake. Lakini ukweli mmoja mkubwa ambao Boss Nyao anasisitiza ni huu: jini huyu kila ukifanya ibada, yeye hujidhihirisha zaidi. Hashtuki na dua wala Qur'ani. Hawezi kuondoka kwa kukemewa, kwa sababu yeye mwenyewe ni kiumbe wa ibada. Atakaa nawe mpaka yeye mwenyewe atakapoamua kuondoka au mpaka muweke makubaliano. Jini huyu anakuja kwa namna gani? Boss Nyao anasema mara nyingi viumbe hawa wakija kwa njia ya kukupenda wenyewe, dalili zake utaziona ndotoni. Utaota uko sehemu za bustani nzuri zinazovutia, au uko mawinguni na mtu akikuonyesha mazingira na kukupa stori za dunia, ila hutofautiana dalili hizi na kwa wengine. Au sehemu ya faragha ukiwa na mwanamke mrembo mara kwa mara, ama mwanume ila amejistiri nguo nyeupe na mwenye kuvutia na kunukia mara kadhaa na kuota jimai, ila hufikii kumuingilia au kuingiliwa, unashtuka zikijirejea sana, jua huyo ndiye jini mahaba wa kiruhani. Boss Nyao anaendelea kueleza kuwa unapojitambua kuwa una kiumbe huyo na ukahangaika sana kutafuta ufumbuzi wa kumuondoa au kutibiwa, ndipo huanza kujidhihirisha live kwako. Kwanza atakuja kindoto mpaka uzoe, kisha atajidhihirisha na kukuondolea hofu. Pia Boss Nyao anasema jini huyu tunayemzungumzia sio anayepanda vichwani na kudai halua na tende. Hapana, jini huyu akuingii mwilini, maana jini ruhani safi. Na ndio baadhi ya watu husema naambiwa nina jini, mbona hapandi kichwani? Wale mara nyingi huwa na viumbe hawa, ila sio wote, itategemea yake.
Wengine hata mchawi anaweza kukuingia mwilini akasema ni jini, au akasema mimi babu yako au bibi yako. Tucheke kidogo. Elimu hizo za siri ni hatari sana. Mungu atulinde sana, na ndio dini zetu imeweka wazi kujilinda kwa dua na sala mbalimbali. Basi jini huyo anaweza kukutokea live, atakutolea salamu. Baada ya hapo atakuelezea shida kuu ya yeye kuwa na wewe, ambayo ni mapenzi. Ukikubaliana naye, anaweza kuondoa usumbufu na matatizo yako yote, na atakupa mali na utajiri kwa njia usizotegemea. Masharti na ukweli kutoka kwa Boss Nyao. Kuna njia mbili za kuwa na kiumbe huyu. Moja, anakuja mwenyewe kwa kukupenda. 2, watu hutumia mbinu za kuwaita kwa kutumia fani za kitabibu za mahudami. Hawa ndio wanatumia njia hizo kuwapata na kuwekeana mikataba ya heri, ingawaje hudami ni tofauti na majini wengine. Lakini Boss Nyao anaonya, wakati mwingine mfanyaji ukiwa huna elimu ya kutosha unaweza kudhuriwa. Kama msemo unavyosema, jambo likukute sio ulitafute. Njia zipo, lakini ni gharama kubwa mpaka kummiliki kiumbe huyo kwa kumuita. Lakini kwa yule jini mahaba aliyekuja mwenyewe kwa jini ruhani bila kumuita, atakupa sharti lake. Kwa mfano, anaweza kukuambia, oa mwanamke mmoja au wawili wa kibinadamu, na mimi nioe niwe watatu au wa pili. Ukifuata alivyokupangia, maisha yatakuwa mazuri sana na atakupa anachotaka. Adabu. Boss Nyao anasisitiza, ukiwakosea adhabu yao ni kali sana. Maana hakuna mtelezo wenye furaha tupu. Kila kizuri kina kibaya chake. Mara nyingi hawa viumbe hawapendi ulevi wala uzinzi. Pia furaha yao kubwa ni ibada. Huu ndio ukweli mtupu kutoka kwa mtaalamu wetu Boss Nyao kuhusu jini mahaba wa kiruhani. Ni elimu nzito, na wengi huishi na viumbe hawa bila kujijua, na wengine hupata faida kubwa kwa kufuata miongozo sahihi. Usiache kufuatilia. Maneno ya hitimisho na tahadhari. Kabla hatujafika tamati, Boss Nyao anatoa tahadhari kubwa kwa kila mmoja anayesikiliza elimu hii. Usikurupuke kuridhia kila dalili unayoiona. Ni lazima ufahamu kuwa si kila jini mahaba anakuja kwa heri ya kiruhani. Kuna majini mahaba ambao ni viumbe wa kichawi, viumbe waliotumwa na mahasidi au wachawi ili kuja kufunga milango yako ya heri, kuharibu ndoa yako na kukupa maradhi yasiyopona. Ukiwa na dalili ambazo unahisi zinakuumiza au kukupa dhiki badala ya amani, usikae kimya. Boss Nyao anakushauri mtafute mtaalamu aliyebobea, Maalim Yusuf, ili kupata utambuzi wa kina na tiba ya uhakika kabla mambo hayajaharibika. Nini kinafuata? Tunazidi kuzama ndani. Katika video inayofuata tutawaletea mwendelezo wa kusisimua kuhusu jini mahaba wa kisubiani wa kiruhani. Huyu ni yule aliyechanganya koo na nasaba, kiumbe mwenye siri nzito sana. Na baada ya hapo tutamzungumzia jini wa kirubamba. Ikiwa unahitaji mfululizo huu wa masomo kutoka kwa Boss Nyao uendelee, tunaomba uonyeshe ushirikiano wako. Weka maoni yako comment hapo chini, share video hii kwa wengine na ubonyeze alama ya like. Hapa ndipo mahali pekee utakapopokea ukweli wa viumbe hawa kuliko sehemu nyingine yoyote. Asanteni na tukutane katika somo lijalo.